Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuweza kudownload VirtualBox na baadaye nitakufahamisha namna ya kuweza kuinstall katika mashine yako. Mimi tayari nipo nayo VirtualBox, lakini nitakwenda kufahamisha wewe jinsi gani ambavyo utaweza kuipata na wewe setup yake na kuweza kudownload na kuinstall katika mashine yako. Tayari utakuwa upo katika kompyuta yako, so ingia katika browser ambayo unaitumia. Kama mimi hapa natumia browser hii ya Microsoft Edge, so nitaingia humu, then katika sehemu ya kuweza kusearch katika hiyo browser yako andika download VirtualBox. Then baada ya kuandika download VirtualBox, click enter. Itaweza kusearch na kuletewa link mbalimbali ambazo zinahusiana na hicho kitu ambacho umekisearch. So baada ya hapo utakuja katika link ya mwanzo kabisa ambayo inasomeka hivi, download Oracle VM VirtualBox, ambayo hii ni official website ya VirtualBox kwa ajili ya kwenda kudownload. So utaklik hapo, then baada ya hapo utaletwa katika official site yao VirtualBox, na hapo utaweza kudownload VirtualBox kulingana na operating system ambao unakwenda kuinstall hii VirtualBox. Ukiangalia hapa sasa hivi ipo version ya 7.0 ambapo 10, ambapo hapa kuna Windows host, Mac OS host, kuna Linux distribution, kuna Solaris host. Kwa utaangalia na wewe host yako ambao unatumia. Kama mimi natumia Windows hapa, kwa natumia Windows 11. So nita download hii katika Windows host. Maana yake VirtualBox nita host nikiwa katika Windows yangu. So nita click hapa, then automatic download itaanza kuingia katika kompyuta yangu. Kama unavyoona huko juu tayari VirtualBox inaingia katika mashine yangu, na itaingia, haina size kubwa, ni MB 106. Kwa utaiacha iweze kuingia hadi kumaliza, na baadaye katika video ambayo itafuata nitakuja kufahamisha jinsi gani ya kuweza kuinstall VirtualBox baada ya kuipata hii setup yake, baada ya kuweza kuidownload katika hii official set yao. Ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo just angalia tu hiyo VirtualBox utaenda kuihost katika operating system gani. So mimi naenda kuinstall katika Windows, na ndio maana nikaklik hapo kwa ajili ya kudownload hii VirtualBox. So asante sana, endelea kufuatilia channel yangu, share na wengine wapate kujifunza. Usikose video inayofuata, tutakuja kufahamishana jinsi gani ambavyo utaweza kuinstall VirtualBox na VirtualBox haswa ina faida gani, tutaweza kujua baadaye katika video ambazo zitafuata. So asante sana.